mkubwa kama mimi. Wengine tuko umri sawa, lakini nawapita tu kwa sababu mimi ni mwenyekiti tayari. Naongoza huu mtaa. Kwa hiyo nimewaita hapa, nataka tuzungumzie na hili tatizo kubwa lililokuwepo la huyu bwana Ngoma Nagu. Mambo mengi yamekuwa yakitokea kwa ajili ya mtu mmoja. Watu wanakabwa kijingajinga. Uhuni wa kishenzi sio kisiri. Sisi wanaume tupo. Kwa maana leo nikasema nimwite ndugu yangu mjumbe na wanaume wote mashababi tukae tuangalie tunamtokomeza vipi? Tunamuondoa vipi katika eneo letu huyu bwana? Kwa sababu watu wanashindwa kutoka saa 2, saa 3 kwa ajili ya mtu mmoja. Wakati mwingine watu wanakabwa mchana. Kwa hiyo mimi nikaona to organize wote kwa pamoja. Alafu tuunde kampuni ya moja ambayo itakuwa kama convoy, kama pala tu. Tunamtafuta huyu bwana Ngoma Nagu. Tukishamshika tunamkamata na kisago kidogo kidogo ambacho hatokisahau. Alafu hatumpeleki katika vituo hivi vya karibu. Kwa sababu mara nyingi tunamkamata tunampeleka kwenye kituo cha karibu anafanya nini? Anatoka. Tunampeleka stakishari karakata ndani ndani huko tunamuingiza huko wapi kule panaitwaje kule? Majani mapana. Majani mapana kama sio majani mapana tunampeleka kule Mabatini, Maturubai. Lakini sio vituo vya karibu. Sio mnanielewa? Sasa kama vijana lazima tupambane. Ndio maana kuna nyimbo tunasema vijana msilale. Lale lale vijana msilale. Bado mapambano. Vijana msilale. Lale lale lale. Lale msilale. Bado mapambano. Na sisi hatulali. Lali lali na sisi hatulali. Bado mapambano. Lazima tupambane, tusonge front ile kiuni kisera tukitoa kwenye kiti na sisi wenyewe tunaweza tukafanya information kubwa. Sio tunaelewana bwana? Bwana? Mjumbe yupo kwa ajili ya kutusaidia. Mimi niseme tu kitu kimoja. Hili jambo sisi kama serikali limetuumiza na limetukwaza sana. Kwa sababu tuko wengi hapa, lakini kama alivyosema mheshimiwa, vijana ndio nguvu kazi. Kwa tulichokifanya tumetengeneza foundation. Sio mmeshanielewa, tumewachagua watu ambao tunawaamini kutengeneza nao mkakati kazi. Sio mmeelewa jamani? Tuweze kuingia katika historia ya mapambano ya kumtoa adui katika mji wetu. Kwa hiyo tusikubali unyonge. Tusikubali unyonge kwa sababu takwimu imefanyika, takwimu kubwa. Tumefanya mwaka 2012 mimi nilikuwepo mjumbe wa shina na niliwaongoza watu wa sensa nyumba na nyumba kuchukua orodha ya wananchi wanayoishi katika kata ya mheshimiwa. Si ndio jamani? Takwimu inasema kata ya mheshimiwa ina watu 8613. Umempata? Sio umeelewa? Na mimi katika takwimu zangu pale ofisini mpaka sasa hivi nikiangalia katika watu 8610 na ngapi uliowataja humo umeona kandamizia. Wanaume tuko 5000, wanawake 2000 tu basi. Sio umeelewa? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wanaume tuko wengi tunashindwa vipi na mwanaume mmoja? Mwanaume mmoja anatusumbua sisi katika huu mtaa. Mwisho wa siku tunaingia katika kashfa ya kuonekana sisi ni wanaume wada. Tukatae huo ujinga wa kukubali sisi kuitwa wanaume wada. Sio umeelewa jamani? Right. Kwa hiyo tukifikia mwafaka, tukikubaliana katika hiki kikao, tutakachokifanya tutapiga mkutano wa hadhara. Lakini katika mkutano wa hadhara anatafutoga nani wa kumfunga paka kengele. Kwa hiyo sisi tumejitolea kumfunga paka kengele. Kama alivyosema bwana, kama huni sio senyo huni tuna uweza. Anapigwa mtu chuma analala. Sio umeshanielewa? Wakati tuko wadogo tumecheza sana. Usadondosha mtu mnazi unapigwa unaruka kimo cha chui. Tena kipindi kile cha tobo bao. Mtu unapigwa tobo bao. Kwa hiyo mimi wazo langu mheshimiwa, wewe mheshimiwa umesema kwamba huyu bwana mkubwa tukimkamata sisi tumpeleke vituo vya mbali. Lakini kabla ya kumpeleka vituo vya mbali, ninachokitaka mimi ni wape example. Ndio. Ni wape mfano kitu ambacho ninachotaka tumfanyie. Mfano ameiba simu. Mfano ameiba simu. Tumemkamata na ile simu. Unachokifanya cha kwanza tunachukua mkono wake. Tunauweka katika stuli. Tunapiga hiki kibimpi. Kibimpi hicho. Kibimpi tunamkata vibimpi. Sio mshanielewa? Tunamkata vibimpi, tunakuja tunaweka mkono huku, tunamkata ili goti la hapo. Wanaita kongolo. Kongolo. Tunamkata kongolo. Hiyo inaitwa kongolo. Kongolo. Sijui mmenielewa jamani? Mmenielewa? Kwa hiyo hili jambo tusikubali.
Tusikubali ujinga. Tusikubali kunyanyaswa. Tukishamkata vitu vyote atakuwa yuko hivi. Mm. Atakuwa anaitwa atakuwa anaitwa tipwa tipwa tetema. Tipwa tipwa tetema. Hata tetema. Yeye ni nani? Yeye ni nani jamani? Mjumbe anapozungumza ana jazba. Kabisa. Hili linamuuma. Hivi alipokaa mfano anatokea atakavyomrukia. Yaani inaitwa ni kuchumpa. Kuchumpa. Anachumpa naye. Kuchumpa la kupala. Oh. Wewe bwege. Eh? Nimekusikieni kila kitu mlichokuwa mnakizungumza. Sikia. Kabla siku ya leo kuisha, naomba unitafute. Umenielewa? Kimbia nafika hapa hata kumzika sijapumzika unanitisha natoka kupigana na watu huko zaidi ya 10 basi ningefika hapa kistaarabu ungeniuliza kaka unakimbia nini nakimbia polisi mimi wewe unakuja unanitisha takupiga sitajali uchizi wako nitakupiga na uchizi wako leo ni siku mbaya sana alafu unakuja unanitisha tisha kiboya boya chizi nini mjinga kabisa Kia damu ya kunguni ndo hii. Yaani mimi ndo nina damu ya kunguni. Tulikopo wangapi tunajadili hapa mimi ndo naambia nimtafute ngoma nago jamani. Si uonevu. Hmm? Mwenyekiti sijui mjumbe mpaka anajichanganya. Mjumbe ndo kaka hapo kabisa anajigamba. Nataka kukata vibimpi hajamuona yule mpaka mimi. Anajuta mimi kwa mwenyekiti. Uonevu tu kubwa mzima kuonea watoto wa watu ngoma nako akija usifungue mlango Thank you.
Bro, kwema? Fresh. Poa, salama. Samani, mimi huko ni mgeni. Sasa nilikuwa namtafuta ndugu yangu. Unajua nimezunguruka huku. Sasa wakaniambia bwana anakaa mitaa ya huku Kichangani. Sasa mimi sielewi. Kila ninapotafuta nauliza huko nakuta Ola. Sasa nilikuwa nataka nijue kama utakuwa unajua anapokaa ili unisaidie. Anaitwa bwana Dagobert. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Sasa kama mimi mdogo najizungurushisha huko najihangalishisha nauliza watu ambao wajali. Kwani singekuuliza wewe moja kwa moja mimi napata shida jamani wewe uko hapa. Watu wengine wana misaada ya maana. Twende ndugu yangu. Bwana Kipalanganda. Kipalanganda. Mwenyekiti. Ngomanago kwa bwana. Mimi mwenyekiti hapa nipo. Niko peke yangu homu alone hapa mwenyewe alone. Bwana hebu acha oga niko mimi bwana. Mbona mwanzako siogopi? Vipi bwana? Mbona mimi sio muoga? Najiamini. Natembea road kote kwa najiamini niko fit. Bwana nyinyi? Nyinyi mmeniponza. Mmenitafutia zahama. Hicho kikosi kazi chako ulichokikusanya na kuja kufanyia mkutano pale nyumbani kwangu, mmenitafutia fushi. Sasa wewe unataka mkutano tukafanyie wapi? Wakati wewe ndio mwenyekiti. Nakumbuka ahadi yako ya kwanza umesema kwamba tafuta vijana walete pale nyumbani, tuwatie sumu. Sasa unalalamika tumekuponza kati wenda mheshimiwa? Kama ingekuwa kikao cha kiofisi, mimi nafikiri kikao kingeenda kufanyika ofisini sio pale kwangu. Pale mimi mmenichonjea. Kuna vitu secret. Kuna vitu vinafanyika kwa necha, alafu kuna vitu vya kujitolea sisi wenyewe kifamilia. Mimi yule ameniangalia sura kabisa hivi. Nimetoka pale nimeingia zangu ndani. Niangalie vijana kikosi kazi wanafanya kitu gani? Hamna. Unajua mpira ili uangalie vizuri, lazima ukae kwa nje. Au bao wakati wanacheza ili uone vizuri. Ulielewe game linavyoenda. Lazima ukae nje ya uwanja. Nione skate zinasukumwa vipi. Ndio maana nimekaa kwa huku ndani niangalie sasa vijana walikuwa pale wana take vipi action na bwana mjumbe huko pale. Wewe unazungumzia hatari wakati mimi nimepata hasara. Nimepoteza yeboyebo zangu zina thamani ya 200,000. Yeboyebo zina 200,000 zile? Ndio. Za 200,000 zile? Baba. Sisi shilingi 2,500 zinauzwa Mbagala sokoni pale. Mimi ndo nimepoteza usamani wangu wa mwenyekiti. Sasa mimi nakimbia mbele ya vijana nakimbia. Yule bwana anakuja ananivutia masigara anapuliza chumba changu kizima, nyumba nzima ile. Ukiingia ndani sigara tupu. Sasa ameniambia eti leo kabla siku haijaisha nikaona nina. Kama unasemea yebo ni kitu cha bei rahisi, simu yangu. Si nimepoteza simu mimi pale. Hivi ninavyozungumza simu yangu imepotea. Sijui simu yangu mimi naipataje.
Kwa kitendo mlicho kionyesha pale sio cha kijasiri. Haiwezekani tumeka kabisa mkakati plani ya kupigana naye bwana mkubwa. Bwana mkubwa mimi nimesema akijitokeza mkimkamata na mkata vibimpi. Leo hii amekuja pale amejitokeza napigana naye peke yangu. Watu wote mmenikimbia nasema kabisa help me. Mnanijibu goodbye. Leo hii unanifuata tena niende? I don't know, come trust. Kiparanganda acha urongo. Mimi niko ndani naangalia mchezo wote kama nilivyokuambia. Na katika watu walokimbia mtu watatu wa pili ni wewe. Kwa sababu nimetoka naona kisendro chako kimeruka kichwap. Muona bwana kikagusa kwenye ukuta wangu kikadondoka chini nikasema sasa yule vipi anakimbia. Na kuhusu swala la simu yako bwana ngoma nago ameniambiaje? Kamwambie mjumbe aje tuzungumze nimpe simu yake. Mimi sitaki ugomvi na serikali. Kwa sababu nyinyi ni watu wakubwa viongozi. Yaona bwana, njoo naye uchukue simu yako. Ndio maana nimekufuata. Mimi singekufuata. Twende tukazungumze naye yule bwana uchukue simu yako. Na amesema anataka kutuomba msamaha, aache mambo yake yote maovu. Ngoma nagwa? Atuombe msamaha sisi? Ndio anatuomba msamaha. Mimi katika hilo siko lazi. Bwana. Hiyo siwezi kwenda. Sasa kwa nini tusiende? Kule kuna simu yako. Alafu kumbuka kwenye simu yako kuna namba ya diwani. Mimi nikitoka katika huyu nafasi ya mwenyekiti unatakiwa uweke wewe na namba yako mawasiliano yako yapo katika hiyo simu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye connection nzuri ili upate kuwekwa katika hiyo nafasi. Mimi nasema hivi katika hilo kuwekwa mimi siko lazi. Yaani sitaki kabisa kuwekwa. Ni heri uwekwe wewe mwenyewe. Mimi sitaki ushanieka. Mimi sitaki nikitoka hapa naenda kwenye nafasi nyingine naenda kuwekwa kwingine. Wewe sasa unatakiwa uwekwe hapo. Sio unanielewa? Alafu wewe mimi nakuaminia katika swala la propaganda bwana. Unaenda kupiga mapropaganda yako pale kwa bwana ngoma nago anapoelewa nakupa simu na sisi anatuomba msamaha pale tunarudi zetu. Mjumbe nini kipalanganda? Lakini sasa kuna vitu natakiwa tuongee mimi na wewe. Yaani kabla ya kwenda inatakiwa tule yamini. Umepika ndani? Maana kama unasema twende tumeshiba tushibe kweli. Yetu ukiongea tuongee maneno ambayo yanatoka na minofu. Yamini sio chakula kama makange ya kondoo au makange ya mbuzi au pilau. Yamini ni ushikamano. Utaratibu tunauweka. Fungate. Ahadi. Ahadi. Kwamba tumekubaliana kwamba mimi na wewe tunajitoa ili swala ni la kujitoa. Alafu mheshimiwa rais, ukishajitoa tu mheshimiwa rais anajua. Hivi unajua hata watu ambao wamechaguliwa ni kwa ajili ya bidii zao. Utasikia mtu kawa waziri mkuu. Umeelewa? Mtu kaekwa hivi, tunaweza tukapigana ile jambo tukalieka sawa. Mheshimiwa rais akatupa zawadi. Wewe mwenzangu ukachaguliwa kuwa waziri mkuu, mimi nikachaguliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Sawa, hiyo haina shida. Haina shida. Mimi hata nikiwekwa nafasi ya makamu wa rais, ni sawa. Ni sawa kabisa. Safi. Sasa kumbe. Tusishindwe. Sisi ni serikali. Tukienda kuzungumza na yule bwana pale tunaongea kama serikali. Heshima na taadhima. Kumbuka tumekula hatamu. Tumeshika hatamu. Kama tumeshika hatamu, tukifika pale tunamwachilia hatamu. Na miuli si tunayo sisi. Kila kitu tunapambana. Tunapambana. Hebu bwana, hebu twende. Sawa. Twende. Mimi nakutegemea sana katika kuzungumza. Sawa. Funga na mlango. Funga. Unajua tunaondoka. Unaogopa nini? Mbona unarudi umechukia? Nimechukia nini? Hii si ni sura kwenda kuzungumza naye. Sasa mimi umenitisha. Ulivyokuja na sura hiyo nikajua kuna balaa jingine. Unaogopa nini wewe? Mbona mimi nipo kijasiri tu? Sasa nitoke na fagio. Fagio la nini? Kwani ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa ajili ya usafi? Hebu jiamini bwana. Bwana. Wewe unashindwa kuwa kama dada. Nichukue basi suti yangu, koti la juu. Koti la nini? Sasa wewe mzangu usimevaa koti. Sasa mimi nani hata anaonekana mwenyekiti nani mjumbe hapa? Sasa nichukue nini? Nichukue nini huko ndani? Wewe chukua roho yako twende kule. Unashindwa kuwa kama dada bwana? Idi Amini. Sasa. Unaogopa. Hebu tangulia. Sasa nitangulia nini? Wewe kitu kinachokufanya uogope kitu gani? Jamani, wewe si ndo mwenyekiti? Lazima itifaki zingati. Unatangulia mimi nakuja nyuma. Mimi mwenyekiti ni sinatakiwa kusikilizwa. Wewe unatanguliza mimi kama mwenge unajifanya yeye askari kanzu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe unatakiwa unasikilize mimi. Sije tukafungana mashati kama wafungwa. Twende.
Unaona? Unaona sasa? Wewe umeniambia kabisa tufute simu yangu. Nafika kule baada kukuta simu yangu nakuta mtu ndo nini? Unanidanganya mimi. Usi binadamu. Mimi sitaki tena ya mambo. Kwani mimi napenda? Mimi napenda hivi kukimbizana kimbizana. Nakuuliza mwana kipalanganda. Mimi napenda kukimbizana kimbizana. Wewe bora tujadili. Huyu nani? Unaanza kunilaumu. Unanilaumu nini? Huyu nani? Huyu nani? Masantula. Umetokea wapi hapa mgeni maeneo haya? Mimi nimetoka kijijini huko. Nina ndugu ndugu. Nimekuja huko moja kwa moja kumtafuta ndugu yangu. Nilikaa huko nikaelekezwa mtaa Kichangani. Sasa nilipofika hapa Kichangani, nikakutana na yule bwana. Akaniambia wewe vipi? Unamtafuta nani? Nikamwambia ninamtafuta ndugu yangu anaitwa Dagobeti. Eh. Hey. Dagobeti. Eh. Hey. Dagobeti. Eh, hey, Dagobeti. Umefika. Wewe Dagobeti, tunamjua. Ni hapa hapa mtaani. Wewe mbosi ni hige wewe. Mimi nafikiri napenda matatizo haya naumwa na pressure. Mimi naye muda mrefu. Muongo. Acha. Nao. Sikuwahi kukwambia hata siku moja. Pressure yangu inakuja ikimwona mwana pressure mwenzie. Yaani kama mama mjamzito kaona embe. Usini hige wewe. Pressure naipenda. Mdomo unaumba utakuja kupata pressure utajuta. Kwa ndugu yako Dagobeti. Eh, Dagobeti ndio ndugu yangu mimi. Eh bana, huyo Dagobeti. Muone huyu. Huyu ndio atakuelekeza kwa Dagobeti. Na kuanzia leo hii sitaki kuhusishwa masuala yoyote yanayohusiana na huyu nani Ngoma Nagwa. Yaani usiniguse. Usiniambie jambo lolote. Pambana. Wewe ni mheshimiwa na unalipwa. Masuala ya huyo Ngoma Nagwa sitaki. Pale nyumbani kwangu nitakachokifanya nachemsha maji na atia kwenye birika. Ukijichanganya tu kusogea ukija tu pale mlangoni kwangu na kumwagia maji ya birika rap. Sitaki bwana. Nasema kabisa sitaki mambo hayo, sitaki. Ndugu yangu, huyu ndo mjumbe. Wewe ndo mjumbe, msikilize anaweza kukusaidia. Sawa. Nenda naye. Usiniambie hivyo. Mimi sitaki tena. Sasa ukatumsaidie huyu. Siwezi kumsaidia mimi. Siwezi. Sitaki tena. Sawa sawa. Nenda nao. Rudi bwana, kule. Kwa huyo. Wewe mwenyekiti huyo. Kaa nayo. Baba nisaidie tu. Yule ndio mjumbe wa kumfuata. Ndio. Wewe mwenyekiti nani? Mimi ndo mwenyekiti. Basi wewe unatosha, unatosha wewe mwenyewe unatosha. Jumba bovu limeniangukia. Jumba bovu limeniangukia. Sikia? Siku nyingine ukiwa unakuja. Ndio. Wewe unafuata viongozi wa mtaa. Wanakuelekeza. Yule mtu sio mzuri, sawa? Inatosha. Mimi nakusaidia. Lakini siwezi kukupeleka hivi nikusaidie nguo ambazo zitakufikisha pale. Ndio. Sawa. Sawa. Ingia ndani humo. Hapa ishatosha. Unaogopa nini? Mbona kule umeingia? Bila wasi kati hapa ni kwa kiongozi. Uko peke yako? Uko peke yako? Niko peke yangu yani. Tena kiongozi. Basi sawa. Bwana kule ni kwa wengi wewe kwa sababu ya mwili wako. Kule bwana pombe yake inagawanyika wewe. Fujo alizozifanya
Amerusha mawe humu ndani. Kafanya fujo. Mimi nijifungia ndani. Natoka Dora sasa. Ameondoka naye? Ameondoka na Dora? Eh, ameondoka na Dora. Sasa anamchukuaje Dora? Dora anamchukuaje? Dora anamponea Dora asikimbia ndani akajificha. Na anamuingizaje Dora katika ugomvi wa kisiasa? Basi maswala yetu mimi na mwenyekiti ndo tuna beef. Mimi na mwenyekiti ndo tuna beef na bwana Ngoma nako. Dora mdogo wangu ana akili. Huyo Ngoma nako ana akili. Anamuingiza mtu katika maswala ambayo yeye hayamhusu. Anamuingizaje Dora? Sasa kama yeye ni mtekaji, kwa nini asimteke mwenyekiti? Kama yeye ni mtekaji, kwa nini asimteke mimi? Anatuogopa na kuja anamchukua mtoto wa kike. Anamuingiza kwenye maswala haya. Kwa hiyo kaondoka naye. Eh. Mambo ya kisiasa. Unaenda wapi sister? Anamuingizaje Dora kwenye mambo haya ya kisiasa? Na bwana Ngoma Nagwa. Tatizo lile lile. Yaani bahati nzuri au mbaya sisi tumetokea ndio kapata msaada. Alikuwa na suruali yake amevaa vizuri, sijui mizigo, sijui nini vitu vingine sasa tuvielewi kutokana na maelezo yake. Ila Ngoma Nagwa amemfanya kitu kibaya. Mengine sisi hatuyajui kwa sababu alikuwa ndani chumbani kwa Ngoma Nagwa. Huyu ametoka tu na kipensi na kiboksa kulupu. Muona bwana, sisi ndio kama msaada. Nyingine ni siri yake atakuhadisia wewe ndugu yake. Dago. Ni shetani. Mapembe na mapembe yameanzia humu, mapembe yameanzia huko yamepanda yamechoka hivi. Lile ni zaidi ya shetani anaitwa Ngoma Nagwa. Uko salama kweli? Mimi. Ndio. Kapigwa wewe kipigo cha mbwa koko. Maana sisi tumefika hapa tunasikia gai gai gai. Tukajua mbwa kumbe huyu bwana. Mbwa kimeiba mboga. Eh, bwana karibu kichangani ndo huku. Na yule ndo bwana Ngoma Nagwa. Oya. Mimi ngoja niondoke zangu bwana. Sija katokea hapa na mkanijumuishe. Sawa bwana. Sawa bwana. Usije ukasema kama nimemleta mimi hapa. Ah, usijali. Umekula? Nenda ndani kwa kuna kipora. Umekipasha? Na maji ya moto yapo. Karibu. Mdogo wangu, mdogo wangu mpaka mda usijui alipo mdogo wangu. Namtafuta mdogo wangu. Mwenye tumezaliwa wawili tu, wewe mdogo wangu anakuja na mchukua. Nimebaki peke yangu mdogo wangu. Mungu, Mungu nisaidie mdogo wangu arudi. Mdogo wangu arudi, Mungu nisaidie. Watu wamemchukua mdogo wangu. Wewe bwana kipangana vipi? Si mdogo wangu. Mdogo wako amefanya nini? Mdogo wangu amepotea. Mdogo wako amedisappear? Wewe wamemdisable. Wamehaki. Mdogo wangu nafika nyumbani tu tulivyoachana, nafika pale naambiwa bwana Ngoma Nagwa amekuja kumchukua mdogo wangu. Ngoma Nagwa? Eh, kwa hiyo nimekufuata mwenyekiti. Tuungane twende tukapambane kwa ajili ya mdogo wangu. Naomba nisaidie mheshimiwa. Kama Ngoma Nagwa mimi simo. Tena usije ukanishirikisha masuala yule bwana. Nimejitoa kabisa sasa hivi. Nimefuta. Simo mchangabwani huo. Ha? Eh. Unanikataa? Kwa nini sikukatae? Mimi si nilitoka hapa nikakufuata nyumbani kwako nikakwambia bwana Ngoma Nagwa ananiita mimi. Nimekuomba mpaka nimekupigia magoti lakini ulikataa. Nikakuongopea kwambia bwana simu yako natakiwa ukapewe kule amesema nikufuate. Ndio ukakubali uongo. Huyu bwana Manyele naye tumbeta tumsaidie basi tupeleke kwa ndugu yake. Umekataa tena.
kwa sababu tumekutana na sekeseke. Sasa mimi ndo nitakuwa mtu gani wa huruma kukusaidia wewe? Ah, lakini mimi na wewe tumesaidiana katika vitu vingi vya kimsingi. Mheshimiwa, ukumbuke kipindi cha kampeni mimi ndo nilikuwa na kuongoza njia, Kiasili muongoza njia na kupitisha uchochoro kwa uchochoro saa 8 usiku mpaka tukakutana na Kibwengo. Sio Kibwengo, alikuwa sungusungu na tochi zao nilikutisha. Umesahau mheshimiwa, tumepitia magumu mangapi? Hebu nisaidie bwana kwa ajili ya mdogo wangu. Sikia baba. Katika swala hili hata kiserikali mimi najivua. Sitaki muunganiko wa mimi na bwana Ngoma Nago, nimejitoa kabisa. Wewe si ndio unasema kwamba utamkata vibimbi? Sasa vibimbi wapi? Sile propaganda tusipatane hadhara huko. Sasa propaganda unazitumia alafu nyenye issue yote unaonekana wewe ndio sterling. Sasa mdogo wako katekwa au kamuokoe. Unaenda na vingola mwanangu anazikishia. Sikia wewe. Muda unazidi kwenda. Sasa siku ikiisha bila kuonana na mimi, utajua nitakachokufanya. Nakuja na mazia kula. Nishakwambia usije mjini. Zubeda mwenyewe na mimba yake yule pale alipotoka kwao Shitimbi amekuja hapa mjini, mambo yakamwendea hapo. Wewe umekaa huko umekuja hapa bila taarifa, sio nini? Wewe namba zangu za simu unazo? Sasa dokumenti vipi? Kuwa na namba ni moja na kupiga ni mbili. Umeona, unaweza kuwa na namba na usiwe na simu vile vile. Eh, namba ni moja na simu ni mbili. Sasa mwanangu, achana na hayo mambo. Mwana kule kijijini tunajua. Unawezea wenzangu pale, washikaji wenzangu nini, vijana wenzangu wanaingia kwenye machimbo machimbo wale zabu nini yale mambo eh? Nikajiuliza kwa nini mimi na feli? Wenzangu wanakuja wanachukua watoto wazuri mwanangu wanakula bata nini, mimi naangalia mbona kama mimi nimeumbwa kama wao na mimi kuku eh? Najiona kabisa nje tumani. Nikaona hapana, ngoja nionge. Nikaonga mwanangu mimi nikazama jembe jembe na mimi suruzu. Na wewe kuona tukoni. Weka tuweke. Hii Mungu si asumani jiwe hili hapa. Jiwe? Eh, acha. Nikapiga hesabu, rafiki yangu wa karibu ni nani? Ah, nikafikiria Dagobert wewe ndio mtu wa kwanza ambao unaweza kunifanyia kila kitu kwenye ubongo wangu. Sasa ngoja nimfuate huyo bwana. Eh? Sasa kwa maelekezo uliopewa, ukifika Dar es Salaam, kuna sehemu ya Kongo, ukifika Kongo ukishuka tuzia tumtaka Kichangani. Basi mwanangu kwa na jinga saa kwenda sio kurudi, nikaamsha nimeshuka tu mwanangu tawa kwa kila kiangaika, nikakutana na ule bwana ah au ule mbwa anakaambia wewe vipi, namtafuta ndugu yangu aende na kubwa tabia mdogo wangu twende huko. Ah baba fresh tu bwana. Ee baba wewe, ule mbwa kanifumua yule kapiga. Yaani wewe bwana amepiga kama ule, yani mkumi yake ni kama kavaa gloves ya mguu wa tembo. Haki ni kuoga moja. Unaweza poko nyono, yani nyoa unafanya tetetete. Yaani huko hivi. Basi wewe bwana ule. Na ule mguu akanipiga. Ah, eh. Wewe yule jamaa bwana kweli. Yule jamaa kama kupiga anapiga. Yule bwana anagonga. Yule ni mbwa. Anatandika yule. Lakini usijali, hapo yule hapo kwa sababu gani tena? Mambo yetu yote yatakuwa safi. Yule jamaa hata tusogelea. Hapa za kufanya kwanza tunanua hiki. Hiki. Kibuluki cha kuku. Wanaita manati ya mzungu. Hatusogelee yule. Alafu lazima wewe nayo ukae sehemu nzuri. Alafu wakati huo nakutafutia Lexus au Harrier. Mimi kwa kuwa mimi mpambe, mimi sio mwenye mali, mimi inabidi sasa mimi nitulie sehemu ndogo mimi.
Piga premium au kivits. Unaonaje? Yes, unajua uwezo kula, yani uwezo kula na mwenye mali. Sawa, wewe mwenye mali kama wewe na. Wewe. Hata kutibiwa, unaenda utatibiwa vizuri. Kwa umevu uliokuwa nayo. Eh, kiwe rejea ni kwa sababu tunauza tupate hiyo vipi. Yale yale, explain kwa pressure. Yeah. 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 Nikwambiaje mimi wewe? Sio nilikukataza kabisa. Usicheze mbali na nyumbani. Unatoka mpaka unatia pressure. Naanza kukutafuta na piga simu na waambia waandishi wa habari umepotea. Unaniweka roho juu manake nini? Huo mtu anakuja anakuchukua kwa ulishindwa kupiga kelele. Sio nilikufundisha. Kama mtu mjui akikushika mkono mngata. Mngata. Ukingata kwa nguvu atakuachia. Unashikwa mkono na huyo ngoma nako. Unakubali. Unaondoka unashindwa hata kupiga kelele. Sio nilishakufundisha wewe. Ah, umepelekwa wapi na huyo ngoma nako amekufanya nini? Managua jamani mpaka kwa chizi. Hebu ingia ndani. Hebu ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani. Wewe mtu una
wanadamu. Kama tu simu hivyo, jiwe jiwe tutalipata kweli. Samani kwa kuchelewa. Kiukweli bwana kulikuwa na kazi za serikali pale na tumwatuma na viongozi wangu. Kuna yule bibi alikuwa anakuja pale kwa gini kugonga makaratasi fulani hivi. Na hii itakusaidia hata wewe kama unahitaji kitu. Una kitambulisho cha uraia? Una passport? Ukija pale kama mwenyekiti inakusaidia. Ya sana kama unataka kuhusu. Ni zamani nilikuwa gana kina Sabiti Abduli. Mambo haya ya usanii usanii yanakasababisha mimi niko katika hiki cheo. Naruka kwenye nguvu nzito. Ah, lakini hata hivyo sijaja ndio siku mbili tatu ukaa kwangu nyumbani ilikuwa kama ni adhabu tosha kwa sababu niliambia nisipokuja kufanya kitu chochote nisilale tena na kweli nilikuwa silali ninakosa usingizi nashindwa ku dream out kwa sababu yako kila siku nawaza utatokea hapo utatokea hapo lakini ukaona leo nimekuwa na nafasi imeona bora nije kukusikiliza na sisi ni watu wa kusikiliza wito wenyewe wanasema bali wito kataa neno lakini mimi nakubali vyote vyote mimi nafikiri yote mlikuwa kwenye kikao cha niliona simanielewa baba kwa hiyo nataka nyinyi wote mjikusanye kama mlivyokuwa siku ile wote mjikusanye mchangie kila mtu shilingi Baka mwenyekiti mimi natoa wa kwanza katika kutoa mimi ndo nakuwa first. Ana kwa sisi. Mimi nafuatisha unavyotaka tu shake kufia. Sijaa kutengwa ndugu yangu bwana. Mimi nitafanya vile unapotaka wewe. Nitahakikisha hii hela inapatikana. Ana msingi boy. Na iache. Usipotoa. Na kubaka. Ushe kubaka wewe. Ah, wewe. Bado sijabaka. Kamtandika kweli kweli ndio mpaka akapigia uchi. Hilo nimevumilia nimeacha.
Leo tena ngoma yako kamkamata mpenzi wangu. Kampola si. Alafu bado anakuwa mbaba anakutana na binti yake. Ngenda kwa ndani kwa matizi. Simu yako futa kila kitu. Ni store. Haji. Hatujaje taumba mimi kweli. Yaani simu ya mpenzi wangu. Bado mimi mwenye hata ana macho ya hivi. Ananikumuta hivi. Yaani nikafanya hivyo hivyo. Sasa nimeamua nije kwako nishtaki. Sababu mna sasa Yaani hapo ninaposema mdogo wangu ni mjamzito ni ngoma nako. Yaani ngoma nako mimi sasa hivi namuita shemeji. Mdogo wangu atakuja anajifungua. Mtoto wa ngoma nako. Na maana nasema hivi. Nasema kabisa. Nitaweka bango hapo. Sitaki mtu aniletee kesi za ngoma nako. Niache. Sitaki hata kumsikia. Sitaki hata kumsikia kwenye macho yangu mimi mawili. Sitaki kabisa. Ukaa na ngoma nako kujisikia habari ya ngoma nako. Yaani akitajia habari ya ngoma nako anatibua roho. Yaani anamtibua. Bana mistaki ba. Akiri salama. Chao na na. Mambo yenu yangu mwanangu mistaki. Naweka bango hapo. Na sio wewe na sio nani wala nani. Sitaki kusikia habari za mwanangu. Wewe sasa naye ujiandae. Wiki ijayo nakupeleka kliniki. Uanze kujifundisha matunzo ya mtoto. Sio nasema tamu bado kulea mtoto. Ulee mtoto. Ujue mtoto unamfukaje Pampers. Ujue mtoto kuna mnyoshaje huyu. Ujue hivyo mwanao kumfulia la sivyo mwanao atadini. Yaani hii ujifundishe. Mwanga. Nani? Wewe mwanga. Wewe unaniita mwanga mjadu? Wewe. Wewe. Umesaulika kidogo sana. Sasa mimi mume unakaaje huko kwenye tafsiri nitumie na kaaje? Dagobeti yuko wapi? Dagobeti. Kaenda kuvua kambale. Sasa. Dagobeti ameenda kuvua kambale, wewe ulivuliwa nguo. Sasa kikubwa, mwambie Dagobeti akija. Kuna mchango wa kujitoa katika matatizo. Hili daftari, mimi mwenyekiti tunachangisha hiyo. Wewe akirudi, mwambie anitafute na nilete mchango wa shilingi 10,000. Yule bwana Ngoma Nagwa ni mtu safi. Ni mtu mzuri kabisa katika hili eneo. Mimi nampigania. Ila sisi tu shobozi yetu tuliweka kikao akaja yule bwana akatuona, kwa hiyo imekuwa kama tumemdhalilisha. Kwa hiyo yeye mwenyewe yuko tayari kujisalimisha kwamba amekosea, lakini ili na sisi aweze kutusamehe kabisa tunatakiwa tumpe shilingi 10,000 kila mmoja. Kwa hiyo akija mwambie nifuate. Atoe shilingi 10,000 tumpe Ngoma Nagwa. Haya mambo yaishi. Nimemaliza bwana. Fikisha taarifa zangu. Mwambie taarifa hizi ni za kiofisi za mkuu mwenyekiti wa serikali za mtaa. Asante. Ngoja samani. Nini? Hujamaliza? Ngoja. Sasa wewe bwana mkuu. Nataka niulize kitu kimoja. Jiwe langu mimi nitapata jiwe langu? Wewe mweu nini wewe? Wewe unaanza kuzungumzia jiwe hiyo 100,000. Watu sisi tushachukulia mpaka mamilioni ya pesa. Alafu tangu nilipokuona siku ya kwanza akili zako sio nzuri. Nakwambia maswala shilingi 10,000 wanaanza pia jiwe. Tushaibiwa sana, tushakabwa. Tushakamuliwa sana sisi. Kumbavu. Afu akili kidogo haziko sawa wewe. Nyote ndio wale wale. Sasa mimi jiwe langu nalitaka. Nilidondokiwa na kifusi mimi. Nikajitutumua nikatoka kama mdudu hivi. Nikaja na jiwe langu mnangania jiwe langu. Jiwe langu mimi nitapata. Lazima nipate jiwe langu. Hello? Hivi ili
swala ngoma nago lilifikia wapi? Maana naona mmekaa tu, yani hamfanyi chochote. Hatuna amani mtaani, simu zetu zinaibiwa. Yani nyipo mpo mpo tu, yani wanaume wazima. Mnamwogopa yule? Mnashindwa kufanya kitu nyinyi? Ah, bwana hii bwana. Wewe nagwa huyu bwana sisi kusema kweli sisi tunajitahidi. Yani sisi tupo kwa pamoja na tutashirikiana, sisi tutamkamata tu. Na tutaliweka sawa hivi sana. Namvutia muda mtamweka sawa, si ndio? Hivi kaniibia simu yangu mimi na wewe unajua kabisa kwamba hii simu ya nani? Wewe ndio kwanza kutoa password kweli? Hivi unacheka tu, unafurahia tu? Wewe unashindwa kufanya kitu? Alafu wewe mwenyekiti, sijui mjumbe, viongozi wote mnashindwa kusanyana nini? Mnashindwa kumfanya chochote yule? Ana nini yule? Kwa nini tunamuogopa? Wewe ile swala la simu achana nalo. Swala dogo, simu gani ile? Simu sitanunua nyingine. Tanunua nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tunanunua simu? Alafu yeye anachukua. Kila tukinunua yeye anachukua. Mnafurahia tu, si ndio? Hamna bwana. Yaani unajua kama mwenyekiti sisi tushakaa tumejipanga. Yaani hapa tumeweka mkakati. Muda si mrefu ule tunamkamata tu. Mkamateni sasa hivi. Kwa nini mnasema tu tutamkamata, tutamkamata? Hivi nyi? Ah. Halo. Oya. Ah. Nagwa huyu. Nagwa, nagwa, nagwa. Ukiona viatu vipo tu ujue dalili tosha huyu bwana yupo ndani. Bwana Kipalanganda. Kipalanganda. Eh, mwenyekiti hapa. Ah, vipi ndugu yangu? Vipi bwana? Shwari shwari. Kasi kumi na tatu. Ah. Tunashukuru Mungu bwana. Tunaonana bwana. Ah, tunaonana. Naona kama umepoa sasa hivi. Sasa bwana. Ndio. Kuna msiba. Ah, bwana. Mambo yetu hayo haya tu katika hali ya kati ya kutuliza. Hali ya hewa ya gasi ya. Bwana, nimekuja na jambo la msingi sana. Lakini kwanza nikupe hongera. Nimepata kuzunguka zunguko huko kwa bwana Dagobeti nikapata taarifa kwamba hapa nyumbani mdogo wako ana mgeni ambaye soon anakuja duniani. Sawa, lakini sasa kuna kitu ningependa nikushauri katika hilo. Sasa unajua kipindi cha kwenda kliniki ili upate huduma kwa haraka kama mwanamke lazima uende na mume. Sawa. Kwa sasa hapa kinachotakiwa wewe ukae na bwana mkubwa muongee na shemeji yako ili mradi mdogo wako akiwa anaenda kliniki aende na mume wake apate huduma haraka. Wewe unaanza kunipa hongera ya nini sasa? Kwani nimependa mimi? Hicho ni kitu cha kunipa mimi hongera? Tena unakuja tu kabisa unasema eti oh tumchukue tumpeleke kliniki sio nimfuate ili iweje sasa? Mimi naweza kumfuata huyo ngoma nangu nikakaa naye nikaongea naye tukaelewana. Usitake kunitibua bwana saa hizi. Ah, ndugu yangu mimi nishakutibua tayari, haina haja kunitibua mimi. Tufanye yameisha. Naomba unisikilize. Tuachane na hapo. Sasa bwana Kipalanganda, siku ile ya tukio bwana ngoma nangu kutuona pale. Nikakwambia ananiita nataka kuonana na mimi, nikaenda nikaonana naye. Akasema hii dhambi ili ishi, nisiwasumbue tena. Kila mmoja achangie shilingi 10,000. La sivyo kulala itakuwa ni saa 11 jioni wote. Sio la sio kutoa shilingi. Unajua unapotaka kutibu tatizo ni kuliondoa tatizo. Yaani sawa sawa, unasema unataka kutibu tatizo la nywele unaenda kunyoa nywele. Tatizo la nywele ni kufuga rasta. Ukifuga rasta unakuwa umeondoa tatizo la nywele na kunyoa nyoa kwenda masaluni. Sasa hata tukimpa hiyo hela, atakachokifanya atachukua hela, atakula hiyo hela, alafu atatia mimba dada zetu. Sitakuwa mambo ya kijinga. Mimi kuna kitu hapo pia nikuongezee tena. Musi kidogo. Huyu bwana tulishampa tayari hizo hela jumla kitu na wewe inakuwa ni shilingi 1,900. Tukimpa shilingi 1,900 tuwa nayo pale tayari. Wewe unakwenda kumshauri kama shemeji yako. Kwa sababu tayari kuna mtoto. Afungue mradi ili wapate kumlea mtoto. Yule anaweza kulea mtoto unavyofikiria yule? Yule hawezi kulea mtoto. Zaidi zaidi atachukua hiyo hela, atalewea, atavuta mabangi yake, itakuwa ni mtaji wake, ni mshahara. Anafuna pesa kutoka kwetu. Na kingine zaidi atasubiria tu mdogo wangu aje ajifungue, achukue mwanae, kutakuwa kuna ngoma nagwa hawa wawili. Eh, kweli. Na vya polisi vinazidi baba. Eh, kakambale hawezi kuzaa chatu bwana. Lazima tuangalie tunalitibu vipi. Sasa tunafanya nini? Ah, kitu cha msingi mimi bwana, kuna master. Master Igo.
sio Master Igo. Master wa ngumi hizi za karate. Na tena huyo bwana ngumi hajajifundishia hapa Tanzania. Kajifundishia China, kuna sehemu inaitwa Fung Chang. Yaani amejifundisha katika dojo moja na watu hawa wanne. Kuna Tom Jia, kuna Jack Shen, kuna Jack Shirofa, kuna Jet Li, kuna Jet Rumo. Bonge la tango. Hiyo Jet Rumo imetokea China, ni adui wa Kichina kwenye series. Sasa action gani kubwa ambayo amefanya ili niweze kukuamini? Hapa katikati kama ulishawahi kusikia tukio moja kwenye mitandao, kuna mtu alimtoa macho, alimpiga hizi mbili. Scorpion. Achana na Scorpion. Huyo sio Scorpion. Huyo alikabwa Kariakoo pale, akataka kunyang'anywa simu. Alipotaka kunyang'anywa simu, alichokifanya yule jamaa alimzunguka hivi rap, akamdeshi akaja akamtovuga na hizi fingerprint. Wap akamtoa macho. Macho yakaja mbele. Rap yalipokuja mbele, akasogea akapiga hivi tap, yale macho yakarudi ndani, akawa mzima vile vile, akaendelea kuona. Scorpion anaweza kutoa macho tu kurudisha, hawezi. Aro. Huyo master. Umeelewa bwana? Huyo kweli ni master huyo. Kwa sasa wewe tunampata vipi wewe? Huyo bwana yupo. Ni kwa ni mimi na yeye swala tu la kwenda. Na yale mapigo ya moyo anaweza kupiga. Anapiga mapigo ya moyo, si ndio moyo sukuma damu hiyo? Anapiga yote hayo. Hiyo inaitwa blood point. Sio blood point. Hiyo si unapigwa hivi inakuja kutokea kwenye chembe sugu. Attack. Si unajua hapa tunashindwa kuelewana. Mimi naisemea kibiolojia, kifarmasia. Ndio naisemea mimi. Okay, si anapiga kwenye moyo ndio inaenda kusukuma damu. Si ndio inapigwa hapo inatokea kwenye chembe? Mimi hapa nazungumzia kitaalamu zaidi. Wewe unazungumza kwa Kiswahili. Mimi naisema kitabibu, jinsi ya kuitibu. Unapopigwa ile papo, ukipigwa unatapika. Wa! Wewe unaongelea kibantu. Chembe dume. Ndio. Sawa. Kwa mimi naona huyo ndio mtu ambaye atakayeweza kutatua tatizo. Mimi nafikiri kweli huyu atupe msaada sisi. Hii hela haina haja kupeleka. Na mimi ninawazo katika hiyo hela. Si watu wameshachanga. Kwa jumla hapo kutakuwa kuna ngapi hapo? Hapo kuna shilingi 1080. Nikiweka na ya kwako inakuwa shilingi 1090. Kwa sababu alipozungumza tu mimi nilikuwa nishaweka tayari shilingi 1000 yangu. Sasa katika hiyo 80 toa 10 ibakie 70. Umeshaelewa hela yako wewe itoe ibakie 1070. Alafu katika hiyo 70 mimi nipe 1050, 20 chukua wewe, tunaenda kumchukua bwana mkubwa. Sikia. Huyu masta tunakwenda kumpelekea ishu kwa ajili ya msaada. Tumpe shilingi 1050. Hii 20 iliyobaki wewe unakula 5000. Sawa? Mimi nachukua shilingi 1015. Daftari nimenunua mimi. Hii peni mimi. Huko kote nazunguruka natumia mafuta yangu, na maana ni damu yangu, sio wewe. Na hii idea nimepewa mimi, hujapewa wewe. Lakini hii hela mimi si ndo nitakaenda kumpa huyo masta. Hata kama unakwenda kumpa, mimi ndo nakiwa mtu wa mwisho, mimi ndo final. Je, kama ningekuwa natoa cheki? Kwa lazima ungesaini wewe. Basi sawa limeisha. Ni wewe sasa. Kwanza huko tunaenda lini? Hata sasa hivi. Na mimi nitaka nikwambie hivyo. Basi sawa, yaani kitendo tu cha kunanio. Twende. Naomba nivae miwani. Miwani ya nini sasa? Unataka kushindana na mwenyekiti? Yaani onekane mwenyekiti miwani, mjumbe miwani. Na hivi ulivyovaa afu uvalie miwani. Koti ndo linavaliwa miwani. Hivi. Koti ndo linavaliwa miwani. Kwenye kichaka hususan kabisa. Chamiwa. Basi twende. Manake nini? Koti ndo linavaliwa miwani. Sasa tuende haraka. Ndio tunaenda sasa. Yuko wapi mdogo wako? Sio ngoma ikatoka mapacha. Yuko kwenye kabati. Tano sina brother. Nasema ni 5000. 5000.
hii chenchi. Sikia. Vua hiyo vaa. Ah. Wewe. Eh? Vua hiyo vaa hiyo. Vua faster. Noma vipi babu. Wewe vipi alafu unafanya nguo za kidemu zina kubana bana wewe mtu wa kike ni. Wewe shost. Eh? Kuimbia hapo. Eh? Eh? Utakuolewa hapo. Au ni kuimbia mwali? Hamna. Eh? Hamna. Na kuanzia leo vaa nguo hiyo hiyo lako. Ole wako uvue hiyo nguo. Vaa chapwa. Leta hiyo mshikie. Kimu unafanya ngozi na kupanga kwa kama shosti ya kia mvaa hiyo. Vaa kubwa vipi babu? Na siku hizi ni kuone unaenda kanisani kila siku. Kila siku ni ono. Wewe. Indo unataka tuishi hivyo mtaani. Siku hizi mindo na anyoshe. Chomekea. Vaa laka. Hapo mzuri kabisa mimi nashangaa rafiki yangu inabidi uende kanisani kila siku. Ole wako ni ana hiyo nguo kila siku uivae. Eh? Kila siku hiyo nguo uivae. Kubwa hili basi. Wewe. Nimesemaje? Mhm. Kanisani. Kila siku. Ukoona umevaa hiyo nguo ole wako usivae hiyo nguo. Imba Bwana Yesu asifiwe. Mhm. Bwana Yesu asifiwe. Imba Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia uongee. Bwana Yesu asifiwe. Huko, huko. Mabote. Njoo viatu vyako. Imba Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mabote. Kasambala huu. Kasambala. Aha. Mheshimiwa. Kasambala. Karibuni. Ah, asante sana. Shikamu. Malaba, malaba. Karibuni. Ah. Eh, bwana. Sasa kuna huyu Hami Kiki. Huyu ambaye alikuwa anajihusisha na masuala ya ngumi akawa na kundi lake la jogging. Sasa kila nikijaribu kumpigia simu simpati. Nimemtafuta sana simpati. Nikapata wazo la kujiongeza nije nikuulize wewe. Nadhani alikuwa anakaa hapa kama sikosei. Huyu bwana yuko wapi? Aha, Hami Kiki. Eh. Ah, yule mara mwisho alikuwaaga ameenda China na kikao na kina Donieni na kina Jetili. Ila ta uzuri amerudi juzi. Yaani ninavyozungumza naye juzi ndo kadondoka bongo. Lakini pamoja na kurudi hapa ametoka nje ya mji. Unajua ndani ya jiji kuna purukushani nyingi anaweza kapiga mtu akaua. Kwa ameenda huko kujichimbia mbali. Eh, si makarateka wewe, kashajiteka katulia sehemu peke yake. Ah, ndio maana anaitwa makarateka. Makarateka. Ah. Sasa lakini tunaweza kwenda hapo alipo? Ah, niwapeleke. Kwa lini? Leo hii utupeleke leo hii. Leo, yani sasa hivi. Kwa master, sio kwa lini tena, ni kwa master. Yani now. Now. Pronoun. Ah. Basi sawa, subiri nichukue viatu. Sawa, haina shida. Kacha mara wewe. Eh, bwana aliposema master ametoka China. Yani wewe unakuona kama chupa. Ufanywe ile bottle challenge. Ile ya kuweka afu unapiga teke. E, yaani jinsi ulivyokaa hivi na hiki kama hichi ndio kizibo wewe ukuchupa. Sasa hapa unapiga ile unafungua. Hiyo mpaka tukianza mazoezi kule. Tutamwambia master tutestiane. Utakaa wewe hivi mimi nitapiga ile teke. Ah. Eh. Unachupa wewe. Si kofia ndio tunafanya kama kifungo. E, sawa. Eh. Sawa inashibisha hiyo.
Mazulumati. Mazulumati.